Mambo vipi? Wacha tuanze hapa. Mambo vipi? Poa bro, mambo vipi? Majina unaitwa nani? Naitwa Hamis Masha Salim. Mashallah. Umeswalidi leo majana? Nimeswali leo. Leo? Yeah. Vipi unaonaje, iko vipi? Imekuwa vipi kwako? Idi iko sawa, nashukuru Mungu alhamdulillah. Sijajua mwenzangu na mimi. Wewe kati ya pesa na kazi unachagua gani? Nachagua kazi ndio nipate pesa. Nachagua kazi ndio upate pesa. Yeah. Na unaweza muoa mwanamke ambaye akawa na mtoto? Zii. Kwa nini? Ndio atakuwa akinisumbua bro. Mara ananiambia, "Oh, huyu ametoka kidogo, utakuja damako kwa nyumba, nakwambia nimekuja kusalimia mtoto." Inabidi hakuna kubishana, julimpata akiwa na mtoto, huenda ndio baba mtoto. Na tribe gani unapenda sana? Unawapenda au tribe? Muislamu tu akuwe na dini. Basi. Na ya kusichagui kabila, yani naweza yote tu bora. Muislamu. Mashallah. Ni hiyo tu.